Haleluya, haleluya. Hakika Bwana ametukuka hakika. Ni Mungu mkuu, ni Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye utawala mwingi kwenye maisha ya kwetu. Ni Mungu ambaye hajawahi shindwa, ni Mungu ambaye hajawahi kushindwa jambo lolote. Hakika yeye amekuwa mwaminifu tena. Uaminifu wa Mungu kwenye maisha yetu, uaminifu wa Mungu kwenye majukumu yetu, kwenye afya zetu. Hakika utukufu na heshima anastahili yeye Mungu wetu aliyetuumba, fanya mbingu na nchi kwenye maisha yetu, kwenye maisha yetu ya hapa duniani. Baba, tunakutukuza, Baba tunakusifu, Baba tunakuinua, tunakushukuru. Asante kwa wema wako, asante kwa uzuri wako, asante kwa hekima yako, asante kwa jinsi ambavyo umekuwa mwema kwetu, umekuwa Mungu mwaminifu kwetu, umetuamsha salama, umetupa neema ya kuzidi kuona tena majira haya Bwana. Hakika sifa na utukufu ni kwako Yesu, sifa na utukufu ni kwako Bwana wetu Yesu Kristo. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, na wala hapana mwingine kama wewe Bwana. Hakuna mtoshelevu kama wewe Mwokozi wetu. Pokea sifa zetu, pokea shukrani zetu Bwana. Tunaliinua na kuliazimisha jina lako. Tunakusifu Bwana kwa sababu ya upendo wako, tunakusifu Bwana kwa sababu ya ukuu wako, tunakusifu Bwana kwa sababu ya uzuri wako, tunakusifu Bwana kwa sababu ya hekima yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea sifa zetu Bwana, pokea shukrani zetu Bwana. Usituache wala usitupungukie Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaliazimisha na kulitukuza jina lako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, pokea shukrani zetu, pokea shukrani zetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, ninaliazimisha na kulitukuza jina lako, ninaliazimisha na kulitukuza jina lako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, tunaomba rehema, uachilie rehema kwenye maisha yetu. Turehemu Bwana wetu Yesu Kristo, turehemu Baba yetu wa mbinguni. Tumeenda kinyume chako, tumeenda kinyume na mapenzi yako. Tunaziita rehema zako Bwana, tunaziita rehema zako Mungu, tunaziita rehema zako kwenye maisha yetu, tunaziita rehema zako kwenye kila eneo la maisha yetu Bwana. Achilia rehema zako Bwana, achilia rehema zako Yesu. Turehemu Baba yetu wa mbinguni, maana tumekukosea, maana tumekutenda dhambi, maana tumeenda kinyume chako, maana tumeenda kinyume na sheria yako. Tunaomba rehema zako kwenye maisha yetu, tunaomba rehema zako kwenye maisha yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba yangu na Mungu wangu, ninasogea mbele zako Bwana. Naomba unitakase ili niweze kuingia patakatifu pa patakatifu pako. Uondoe kila aina uchafu ndani mwangu. Naomba Bwana, uondoe kila aina uovu ndani mwangu, katika jina la Yesu. Juu ya watu wako Bwana, ondoa uovu wa kila namna, ili waweze kusogea mbele zako kwa ujasiri, waweze kusogea mbele zako kwa ujasiri Baba yangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Yesu kwa wema wako. Wa Mungu, tunapoingia tena kwenye maombi, tunaenda kuomba kwa habari ya kuruhusu utawala wa Mungu kwenye maisha ya kwetu, kuruhusu utawala wa Mungu kwenye maisha ya kwetu, kuruhusu utawala wa Mungu kwenye maisha ya kwetu. Yamkini kuna namna ambavyo unajiuliza ukasema kwamba mbona Mungu anatutawala, inakuwaje tena kuruhusu utawala wa Mungu kwenye maisha ya kwetu? Nataka nikwambie kitu kimoja. Kati ya kitu ambacho Mungu alimuumbia mwanadamu ni kumpa mwanadamu uhuru, ni kumpa mwanadamu uhuru, achague afanye nini, achague aamue nini, achague atende nini, achague azungumze nini. Kwa hiyo mwanadamu alipopewa uhuru alifanya anachokitaka, na ndio maana ukisoma Biblia anasema kwamba ipo njia mbili mbele yako, ya mauti na uzima. Kwa hiyo utaangalia utachagua kipi, kati ya uzima au mauti. Kwa hiyo wewe umepewa uhuru. Kwa hiyo leo sisi kama wana wa Mungu ni kutamani kuruhusu utawala wa Mungu kwenye maisha ya kwetu. Mungu akitutawala, Mungu akitusimamia, Mungu akiwa
Mungu akiwa ndiye msimamizi wetu, akiwa yeye ndiye anayetusimamia kwenye mambo yetu, tuwe na uhakika kabisa ya kwamba kuna vitu vingi atatusaidia na kutuvusha yeye kama mtawala wa maisha yetu. Kwa hiyo kumuita Mungu kama mtawala wa maisha yetu, na ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo mlango wa 6 mstari wa 10 anasema, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kwa hiyo kama tukiita utawala wa Mungu, ufalme wa Mungu ukija kwenye maisha yetu, uwe na uhakika ya kwamba Mungu atatimiza mapenzi yake, sio mapenzi ya kwako. Narudia tena, ufalme wa Mungu ukija kwenye maisha ya kwetu, uwe na uhakika kabisa ya kwamba Mungu atatimiza mapenzi yake na sio mapenzi ya kwetu ndio yatakayotimizwa. Na ndio maana mapenzi yake yakitimizwa, uwe na uhakika chochote utakachokifanya duniani na mbinguni kinafanyika. Chochote unachokitenda duniani na mbinguni pia kinatendeka. Kwa hiyo ninapokuambia kwa habari ya kuita ufalme wa Mungu, kuita utawala wa Mungu kwenye maisha yako, uwe na uhakika ni umerahisisha mafanikio ya kwako, ni umerahisisha ukua kwako, ni umerahisisha baraka zije ndani ya maisha ya kwako. Kwa hiyo ninachotaka tena ni kuambia kwamba tunaporuhusu ule utawala wa Mungu katika maisha yetu, tunampa Mungu nafasi ya kutuongoza, tunampa Mungu nafasi ya kutulinda, tunampa Mungu nafasi ya kutufundisha, tunampa Mungu nafasi ya kutufungulia njia sahihi katika maisha yetu. Na utawala wa Mungu siku zote una tabia kuleta amani, una tabia kuleta utaratibu wa maisha ya kwako, una tabia kuleta ushindi, una tabia kuleta mema, una tabia kuleta mazuri, ina tabia kuleta mafanikio kulingana na kusudi lake, kulingana na kusudi la Mungu. Kwa hiyo tunapoenda kuomba Mungu atusaidie, nahitaji kila mmoja aombe. Mwombe Mungu, ninahitaji utawala wako ili mapenzi yake yatimizwe katika maisha yetu. Maana utawala wa Mungu ukiwa kwenye maisha ya kwetu, mapenzi yake yanatimizwa, yatatimizwa kwenye maisha ya kwetu. Na ukisoma kitabu cha Zaburi 143 mstari wa 10 anasema, nifundishe kuyafanya mapenzi yako, kwa kuwa ndiwe Mungu wangu. Kwa lugha nyepesi ya kwamba wewe ndiye mtawala wangu. Kwa hiyo nifundishe kufanya mapenzi ya kwako, nifundishe kutembea jinsi unavyohitaji, kwa kuwa wewe ndiye mtawala wangu. Kwa hiyo kama Mungu ndiye mtawala wetu, kwa kuwa Mungu ndiye Mungu wetu, tuwe na uhakika kabisa kile tulichomuomba atakitimiza. Na ndio maana ukisoma Warumi 12:2 anasema, mpate kuyajua hakika mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kama tumempa Mungu maisha yetu, kama tumempa Mungu atawale maisha yetu, tuwe na uhakika ni lazima tujue mapenzi ya Mungu kwenye maisha ya kwetu, katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo hebu tamani kwenda kuomba, tamani kwenda kuomba mbele za Mungu. Biblia inasema ya kwamba utamlinda katika amani kamilifu yeye ambaye moyo wake umekutegemea, moyo wake umekutegemea, ambaye yeye ameruhusu wewe uweze kumtawala. Utamlinda katika amani kamilifu. Kwa hiyo Mungu atatulinda, Mungu atatufunika, Mungu atatutunza, Mungu atatuhifadhi, Mungu atatusaidia, Mungu atatuwezesha, Mungu atakuwa sehemu ya maisha yetu. Kwa nini? Kwa sababu yeye amesema tukimpa nafasi atatusaidia, atatuwezesha, atatupa kile tunachokihitaji sawa sawa na mapenzi yake. Baba, katika jina la Yesu
ninakuja mbele zako. Asante kwa sababu ya neno la uzima. Asante kwa sababu ya nuru yako ambayo umeiachilia tena ndani mwetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Yesu kwa sababu ya neno lako la uzima ambalo Bwana umetupa. Tuombe kwa habari ya utawala wako ndani ya maisha yetu, kuomba kwa habari ya utawala wako katika fahamu zetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nami ninaita utawala wako Bwana, nami ninaita utawala wako Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninasogea mbele zako Bwana, ninajisalimisha chini ya utawala wako Bwana, ili mapenzi yako yatimizwe katika maisha yangu. Ninajisalimisha Bwana chini ya utawala wako Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Yesu Kristo, ninaomba utawale maisha yangu, ninaomba utawale maisha yangu, ninaomba utawale maisha yangu, ninaomba utawale maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Tawala maisha yangu, tawala maisha yangu, tawala maisha yangu Yesu, maana ukitawala mapenzi yako yanatimizwa, mapenzi yako yanatimizwa Yesu. Tawala maisha yangu, tawala maisha yangu Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Bwana, ninaomba ufalme wako uje kwenye maisha yangu, ufalme wako uje kwenye maisha yangu Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ninaalika utawala wako wa kiungo upate kutawala maisha yangu, upate kutawala maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Yesu, ninaomba utawale maisha yangu, uyasimamie wewe Bwana, yasimamie wewe Mwokozi wangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu wangu na Mwokozi wangu, ninaomba utawale ndani yangu, tawala ndani yangu, tawala ndani yangu, tawala ndani yangu Bwana. Wewe ndiye mtawala, wewe ndiye msimamizi wa maisha yangu Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wewe ndiye mtawala wangu na wala hapana mwingine kama wewe, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Yesu, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wala hapana mwingine kama wewe Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Baba, tawala, tawala vyote vyangu Bwana, tawala maisha yangu. Ninaita Bwana utawala wako katika maisha yangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaita utawala wako, ninaita utawala wako, ninaita utawala wako Yesu, katika jina la Yesu. Wewe utawalaye Bwana, wewe utawalaye maisha yetu. Ninakualika Roho Mtakatifu, ninakualika Mungu wangu, ninakualika Mwokozi wangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaalika utawala wako Bwana, ninaalika utawala wako jemedari, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Yesu mwana wa Daudi, ninaalika utawala wako, ninaalika utawala wako, ninaalika utawala wako Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaomba ufalme wako uje kwenye kila kitu cha kwangu, kwenye maisha yangu Bwana. Ninaalika ufalme wako Bwana, ufalme wako uweze kuja kwenye maisha ya kwangu, katika jina la Yesu. Bwana, ninasogea mbele zako, nisaidie Bwana kukutegemea wewe kuliko kutegemea hekima na nguvu zangu mwenyewe. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, kama neno lako linavyosema, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Nami Bwana ninaomba, nisaidie Jehova, nisaidie Mwokozi wangu, niishi katika neema yako, niishi katika nuru yako, niishi katika nguvu zako Bwana. Nisaidie nikutegemewe Bwana, nisaidie niutegemee utawala wako Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nisaidie nitegemee Bwana nguvu zako, maana utawala wako uko ndani yangu. Bwana, nitaona nguvu zako, nitaona hekima yako ndani ya maisha yangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Liinuliwe na limidiwe jina lako, jina lipitalo majina yote.
yote katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bwana wa majeshi, ninasogea mbele zako, ninasogea mbele ya kiti chako cha enzi katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, niongoze katika maamuzi yako yote Bwana nitakayoyafanya, niongoze katika maamuzi yote nitakayoyafanya, kwa ufalme wako uko ndani yangu. Ninaomba niongoze Bwana kwenye jambo lolote, kama neno lako linavyosema, nitakufundisha na kukuonesha njia utakayoiendea, tena nitakushauri jicho langu likikutazama, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Utawala wako Bwana una tabia kuonesha njia, na mie Bwana ninahitaji unioneshe njia nitakayoipita, nitakayoiendea, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ninaomba msaada wako, ninaomba msaada wako, ninaomba msaada wako Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninasogea mbele zako Mwokozi wangu, ninasogea mbele zako, ninaomba nijaze roho, ninaomba Bwana nijaze Roho wako Mtakatifu ili niishi maisha yanayokupendeza Bwana. Roho Mtakatifu tawala maisha yangu, Roho Mtakatifu tawala maisha yangu, tawala maisha yangu Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, jaa ndani yangu, jaa ndani yangu. Wewe uliye mtawala wangu, wewe uliye msimamizi wangu, wewe uliye msaada wangu, katika jina la Yesu. Ninakualika Roho Mtakatifu, ninakualika Roho Mtakatifu, tawala maisha yangu, tawala maisha yangu Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu tawala maisha yangu, Roho Mtakatifu tawala maisha yangu, yasimamie maisha yangu, yaongoze maisha yangu, yatawale Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Mungu wangu, Mungu wangu, ninaomba utawale, tawala baba yangu, tawala Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Tawala baba yangu, tawala Mfalme, tawala Mungu wangu, tawala kimbilio langu, tawala wewe usiyeshindwa, simamia wewe Bwana, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Nijaze Roho Mtakatifu ili Bwana niishi Bwana mapenzi ya kukupendeza wewe Bwana, niishi yale mapenzi yako Bwana, niaishi yale maisha yanayokupendeza Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninakuhitaji Bwana, ninakuhitaji Mwokozi wangu, ninakuhitaji kimbilio langu, ninakuhitaji msaada wangu, na wala hapana mwingine kama wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, wewe uliye kiongozi, wewe uliye nuru, wewe uliye msaada, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ukiwa ndani yangu utanitawala katika vyote, utaniongoza katika tabia njema, utanielekeza mazuri, utanifundisha mema, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tawala Roho Bwana, tawala Roho Bwana, tawala Roho Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, ninakualika wewe, ninakualika wewe, ninakualika wewe Bwana, ninakualika wewe Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Bwana wangu na Mungu wangu, ninaomba msaada wako, ninaomba msaada
msaada wako katika jina la Yesu, kupitia Roho Mtakatifu aweze kuniongoza, aweze kunisaidia katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, jaa ndani yangu, jaa ndani yangu, jaa ndani yangu Roho wa Bwana, jaa ndani yangu Roho wa Bwana, katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu. Maana ukiwa ndani yangu utanitawala, utaniongoza, utanisaidia, sawa sana kitabu cha Galatia 5:16 ambayo inasema basi enendeni kwa Roho. Basi nasema enendeni kwa Roho wa Bwana, nisaidie nienende kwa Roho, nienende kwa Roho, maana sitatimiza kamwe tamaa za mwili, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bwana, tawala mawazo yangu, tawala maneno yangu Bwana. Hebu muite Mungu atawale maneno yako, mwambie Bwana, tawala maneno ya kinywa changu, tawala maneno yangu, tawala maneno yangu, tawala mawazo yangu, tawala matendo yangu, maana yeye akitawala matendo yako, hakuna uadui utakaoshambulia maisha yako, hakuna chochote kiovu kitakachoharibu maisha yako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Mwambie tu atawale, mwambie atawale mawazo yako, mwambie atawale mawazo yako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tawala Roho wa Bwana, tawala Roho wa Bwana, tawala Roho wa Bwana, tawala Roho wa Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Tawala Yesu, tawala Mwokozi wangu, tawala Mwokozi wangu, tawala mfalme wangu, tawala mawazo yangu, tawala akili yangu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi, tawala mfalme, tawala Mwokozi wangu, tawala yale mawazo yangu, tawala mawazo yangu, tawala mfalme, tawala fikra zangu, tawala akili yangu, tawala matendo yangu, maana ukiyatawala Bwana nitayatenda kwa sawa sawa na mapenzi yako. Ukitawala mawazo yangu, sitafanya kinyume na mapenzi yako, nitafanya sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninakuhitaji Bwana, ninakuhitaji Mwokozi, ninakuhitaji Baba yangu, ninakuhitaji mfalme wa falme, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Tawala vyote Bwana, tawala vyote Yesu. Yesu tawala, Yesu tawala, Yesu tawala, Yesu simamia, Yesu simamia, Yesu simamia mawazo yangu, matendo yangu Bwana, ili nisifanye kinyume na mapenzi yako, ili nisifanye kinyume na sheria yako Bwana, nisifanye kinyume Bwana na maagizo yako Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tawala mikono yangu, tawala miguu yangu, tawala mwenendo wangu, tawala fikra zangu, tawala moyo wangu Bwana, tawala Bwana, tawala Yesu, tawala Yesu, tawala Mwokozi wangu, katika jina la Yesu. Tawala maisha ya watoto wako, tawala biashara zao, tawala akili zao, tawala Bwana majukumu yao, tawala Bwana. Ninaita utawala wako, ninaita ufalme wako kwenye kila eneo la maisha yetu, ninaita ufalme wako kwenye biashara zao, ninaita ufalme wako kwenye familia zao, kwenye kila chochote chao, ninaita ufalme wako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaita ufalme wako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Bwana, ninaomba amani yako itawale, itawale mioyo yetu, itawale mioyo yetu, amani yako Bwana itawale mioyo yetu katika jina la Yesu. Hiyo amani ya Kristo itawale ndani ya maisha yetu, hiyo amani ya Kristo itawale mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ninaita hiyo amani yako iweze kututawala, ninaita hiyo amani yako iweze kututawala katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, sawa sawa na neno lako la kitabu cha Isaya 26:3.
utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Yesu tawala, Yesu tawala, tawala Mwokozi wangu, tawala Baba yangu, tawala Bwana. Amani yako itawale mioyo yetu, amani yako itawale Bwana mioyo yetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amani yako itawale, amani yako itawale, amani yako itawale, amani yako isimamie, amani yako iratibu mawazo yetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Yesu tusaidie, Yesu tusaidie, Yesu tuongoze, Yesu tuongoze, Yesu tutawale, Yesu tutawale, Yesu tutawale. Maana Bwana, pasipo utawala wako hatutaona mema, hatutakuwa na amani, hatutakuwa na msaada. Kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Tawala Yesu, tawala Baba yangu, tawala mfalme wangu, tawala jemedari wangu, tawala kimbilio langu, tawala Yesu, katika jina la Yesu. Amani yako itawale, upendo wako utawale kwenye maisha yetu, furaha yako itawale kwenye maisha yetu, nguvu zako zitawale kwenye maisha yetu, nguvu zako za uponyaji zitawale kwenye maisha yetu, zile nguvu zako za kujizirisha Jehova, tawala itawale kwenye maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaita utawala wako Bwana, maana mfalme wa falme, kuna vitu ambavyo tumeviruhusu kwenye maisha yetu. Tusaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana. Ninaalika ule utawala wako, ule utawala wako wa kiungu utawale maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ninaalika huo utawala saa hii ukapite kwenye afya zetu, huo utawala wako Bwana ukapite kwenye mioyo yetu, ikapite kwenye akili zetu, ikapite kwenye fikra zetu. Huo utawala wako, utawala wako, utawala wako Adonai, utawala wako Adonai, in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Basoketeriaka, rebosheketeriaka, rikanduria baseketaya, remaseketeriaka. Tawala Bwana, wewe ukitawala tunashinda, wewe ukitawala tunavuka, wewe ukitawala maisha yetu fanikiwa Bwana. Tunaona yale mengi ambayo umekusudia kwenye maisha yetu. Tawala Bwana, tawala marafiki zetu, tawala ndugu zetu, tawala jamaa zetu, tawala Yesu, tawala mfalme, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaalika utawala wa kiungu, ninaalika utawala katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Yesu, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema Yesu, wewe ni mwema Kristo Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Yesu, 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 wewe uliye mwaminifu ndani yetu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Sante Yesu, kwa sababu wewe hautatuacha jinsi tulivyo. Wewe ni mkuu kwenye maisha yetu, wewe ni mtawala kwenye maisha yetu, wewe ni mfalme kwenye maisha yetu, wewe ni kiongozi kwenye maisha yetu. Usitupite Bwana, usituache Bwana, usitupungukie Yesu, maana wewe ndiye kimbilio letu, wewe ni tegemeo letu, wewe ni msaada wetu Bwana, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu kwenye maisha yetu Bwana. Tunaalika nguvu zako, tunaalika nguvu zako Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba ufalme wako usirike katika familia yangu, usirike kwenye familia yule mtu, usirike kwenye familia wapendwa wako, kwenye kazi zao, kwenye biashara zao, kwenye huduma zao. Tunaomba ufalme wako usirike, maana Bwana ufalme wako ukiwepo, mengi yatakuja mema juu yetu, mema mengi yatakuja kwenye maisha yetu, nguvu nyingi za baraka nyingi zitatutawala Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu,
katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Yesu, ninaomba ufalme wako ukapate kumiliki na kutawala kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Yesu, naomba usinyamaze, naomba usitulie, katika jina la Yesu. Tunakuhitaji wewe, tunakuhitaji wewe, tunakuhitaji wewe Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Baba, pokea sifa, Baba pokea utukufu, Baba pokea heshima, Baba pokea zama, maana Mungu umetawala, maana Mungu wewe umetamalaki, maana Mungu wewe umetawala, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Baba yetu wa mbinguni, naomba utusaidie, naomba utuwezeshe. Asante kwa sababu umekuwa mtawala wetu, umekuwa mtawala wa maisha yetu, umekuwa mtawala wa mawazo yetu, umekuwa mtawala wa akili zetu. Asante kwa sababu Yesu, wewe umekusudia mambo makubwa na umekusudia mambo mazuri, na wewe Mungu umetutawala kwenye kila eneo la maisha yetu. Asante Yesu kwa sababu ya upendo wako, asante Yesu kwa sababu ya nguvu zako, asante Yesu kwa sababu haitakuwa kawaida, haitakuwa kawaida wala bure kwenye maisha yetu, ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu biashara zetu zitatawaliwa na wewe, huduma zetu zitatawaliwa na wewe, kila chochote utakachokifanya ni kwa sababu ya utawala wako. Mungu, tusaidie tuyaishi yale mapenzi yako, tuishi katika utawala wako, ili kusudi tuzidi kuwa huru kwenye maisha yetu, ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Baba, pokea sifa na utukufu, heshima na zamani zako. Amen. Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akutawale, Mungu akufanikishe, Mungu akuwezeshe, mtu wa Mungu. Amen.